Mzozo kuhusu makamishna wa IEBC bado unatokota. Vinara wa CORD wameapa kuendelea na maandamano yao siku ya Jumatatu kama serikali haitakubali kusuluhisha mzozo huu kupitia mazungumzo. Wafanyabiashara katika eneo la kati mwa jiji la Nairobi wanahofia kuwa biashara zao zitaathiriwa na maandamano hayo. Wakati mwingi watu hukaa katika hofu ya kukimbia hapa na pale. Watu innocent wanapatikana katika hatari hiyo. Maduka ya watu inafunjwa, vitu vya watu vinaporwa. Sasa kila mtu anaishi katika hofu. Especially Monday, siku ya maandamano, inaathiri uchumi ya Kenya kabisa. Baadhi ya Wakenya wanawaomba viongozi wa mrengo wa CORD kuomba kura badala ya kuendelea na shinikizo lao la kuwafurusha makamishna wa IEBC. Kitu yenye kwanza mimi naambia wana CORD, mkienda katika mchezo na ushindwe, si hatunatimua rivari, unaenda unajipanga upya. Na tunajua kwamba election iko 2017. Wangojane kwa tepe. Mwenye atashinda ndiyo tutajua kwamba huyu ni mshindi. Lakini si atukishindwa unasema IEBC ni mbaya. Hii haiwezekani. Hata utukilete IEBC kani na hauna namba, hakuna bali utaenda. Wakenya wengi sasa wanangoja kuona kama maandamano yatakuwa ya amani.